president, we give you land. I found you. Nimewatafuta mimi, unafanya siasa. No, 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 professor, no. I, no, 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 professor. This, no, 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 no. Doctor, we can't. I work hard in real life. No. We have to stop this politics. No, we have to stop this politics. Nimetafuta ardhi, nimetafuta wawekezaji. Mkuu wa mkoa anashinda kule kwa nani? Why? Mtu akaja maliza kuongea. Why? No. Nimetafuta ardhi, nimetafuta wawekezaji. Unanifanyia siasa. No, I better die today. No, I don't care. I understand. But I think politics is manipulating us. He's playing, doctor. I found him. Okay, fine. I pray. Okay, Anne, please, can you sit? Okay, please sit. Anne, please, can you sit? Okay, fine. Okay. Basa, nataka kusema ni kwamba huu mradi sio mradi wa kisiasa. Yes. Na kama kuna mtu amejipanga kufanya siasa hapa anapoteza muda wake. Mimi ni mbunge na bahati nzuri ni sehemu ya mkoa huu. Na ninafahamu vizuri jambo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. No, kwa sababu nafahamu ukweli na nitausema ukweli. Nashaka kusema lakini bado pia alipotembelea naibu waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Kandege. Mheshimiwa Kandege alikwenda pale na dhana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wakawa wanasema kwamba pale kuna tatizo la bati. Kwamba bati zilizonunuliwa pale zina changamoto kidogo. Na sisi tukadhani nikamwambia rasmi kama kuna hoja imejengwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa, anapoonyesha mashaka kwenye eneo fulani. Mheshimiwa Rais, usiharibu maneno. Hapana, Mheshimiwa Waziri aliagiza, please. Aliagiza. Nikuombe. Naona unataka kuleta mambo ambayo no. Sawa. Basi Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu tunayo ushahidi hapa documents. Mheshimiwa Waziri alipokwenda pale Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya zilitoka hizo allegations. Allegations ambazo mimi nadhani ofisi ya Mkuu wa Wilaya ni ofisi kubwa na mtu kama